Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameweza kuonekana alikuwa na Rais Ruto kwenye ziara yake ya Rift Valley, huku akishuka na ndege aina ya Air Force One pale Nairobi. Taarifa hii ambayo imezidi kufuatiliwa zaidi na vyombo vya habari, huku akizidi kuonyesha jinsi na namna Rigathi Gachagua anazidi pia kumsaidia Rais Ruto. Nikinukuu kwa mujibu wa ripoti ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Pio Sigel, alisema kwamba Deputy President Rigathi Gachagua arrives in Nairobi this evening after a successful day in Elgeyo Marakwet County, where he joined President William Ruto in various development programs. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, alikuwa pale kwa minajili ya kuzidi kusaidia Rais Ruto kwa ziara zake za kimaendeleo pale Rift Valley. Na hii inatokea tu pia wakati Rigathi Gachagua ameonekana sana akizidi pia kukejeli serikali, akizidi kusema kwamba kuna mambo ambayo serikali imekuwa ikifanya, mambo ambayo haijakuwa kiambatana vile Rais Ruto alikuwa ameweza kuahidi wa Kenya. Zidi kufuatilia habari zetu, zidi kubonyeza alama ya subscribe na usizi kusahau kuzidi kulike.